السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خطبيات يا ليو كوى اللغة كسوهيلي كوى المسؤولية كتيكا طوبة يا كوانزا تنزنقوم زجو يا أمهم وما جكومو كوى نا يا بيلي تنزنقوم زجو يا أمهم وإبادة كتيكا مويز وشعبان الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا كوما يا كسوالي سفزات جامع نزاك قم تكوفو مولا وفي ام انا يسامك كتك كتاب تشاكي تكتيفو kwa hakika sisi tulikadimisha amana kwa mpingo na ardhi na milima na vyote hivyo vikakataa kuichukua na vikaogoba lakini mwanadamu akaichukua hakika yeye amekuwa zalimu mjinga na nina shuhudia kuwa hakuna mungu mwingine aabudiwaye kwa haki isivikuwa mwenyezimungu mtukufu peke yake hana mshirika wake na nina shuhudia kuwa bwana wetu na mtumu wetu muhammad ni mjawa mjumbe wake ewe mola wetu msalie na umbarikii yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na baada ya utangulizi huu mwenyezimungu mtukufu amemkirimu mwanadamu na akamuumba kwa kumba mikono miwili na akambulizia roho yake na akawafanya malaika wamsujudie na akamfanya kuwa bora kwa mambo mengi kuliko viumbe vyake vingi na mingune mwa mambo hayo ni uwezo wake wa kupepa majukumu na utekelezaji wa majukumu ya kisheria kwa hiyo mtumweni akili timamu hawezi kujivua majukumu bila kujali nafasi yake katika jamii kila mtu anajukumu kwa mujibu wa uwezo alionao na jinsi anavyoweza kuhimili kazi anazopewa na jambo ambalo halina shaka ni kuwa majukumu ni zamana kabla ya kuwa utukufu na yoyote atakayangalia majukumu kwa lengo la utukufu peke yake huku akiwa na shauku ya kuyapata kwa ajili ya kuitukuza nafsi yake mara nyingi hutelezeshwa na mabaya yake na matokeo yake na mwenye kuyachukua majukumu kwa haki yake na kuyachukulia kama ni ujumbe basi mtu huyu kwenye majukumu yake ana وسائديزي ومنزومكم تكوفوا. نكتك حاله هي أنتم ويتوا محمد صلى الله عليه وسلم على سامه أكيموبيا عبد الرحمن ابن صاره سمرة أيوم جاء ومنزومكم تكوفوا وسأومب سبقوه مرة موجا حقيقة هوه وتكابوا به وبيلا يكو أومبا وتقوى ومسايدوا na ikiwa utapewa kwa kuomba utakuwa umepewa uwakilishi wa hicho uwa na kutoka kwa abudhar anhu amesema nilisema ewe mtumi wetu aw je unaweza kunitumia mimi na mtumi awa aka akaupiga mkono wake katika pega lake kisha akasema ewe abu zari hakika wewe ni mnyonge wa mwili na hii ni zamana na hakika hii siku ya malipo ni ya kufudhehesha na kuleta majuto isipokuwa kwa yule atakayeichukua kwa haki yake na akatekeleza jukumu lake na majukumu yana sura nyingi kuna majukumu ya familia hakika familia ina mchango mkubwa katika kuleta utulivu wa jamii na mshikamano wake kwani hiyo ni nguzo imara katika ujenzi wa ngome ya ulinzi ya kwanza ya familia <coughs> na wazazi wawili wana majukumu mbele ya mwenyezimungu mtukufu kwa ajili ya kujenga familia na kuleta utulivu wake kupitia majukumu ya kila mmoja wao na kutekeleza dhamana ya haki za mwingine uislamu ameweka wazi majukumu haya na hizo haki ya, na kuyagawa baina ya kila mwana familia ambapo anasema mtume sl llahualehi wa sallam nini note wote ni wachunga na kila mmoja wenu ataulizwa aliyowachunga mwanaume ni mchunga wa watu wake na ataulizwa kwa anaowachunga na mwanamke ni mchunga katika nyumba na mumu wake na ataulizwa kwa anaowachunga na mtumishi ni mchunga wa mali ya mkuu wake na ataulizwa kwa alichokichunga na kwa hivyo nini niyote ni wachunga nanyote emtaulizwa emnachu kichunga napia mtumi s li amilipa cheo kikubwa swala kopepa majukumo ya kijami na akajalia kukizi mahitaji ya watu kuna tangulizwa mbele ya ibada ya itikafi katika msikiti wake wa madina nakutoka kwa abu said lkhdr anhu anasema tulpikiwa safarini namtumi w alikuja mtu moa akiwa juya kipando chake akawa anatazama kulia nakusoto kipando cha ziada basi na naempatia yule asinacho na yoyote mwenye E chakula cha ziada basi ampatie yole asi nacho na kisha akasema sallallahu alaihi wasallam mtu anayependwa zaidi na mungu mtukufu ni yule mwenye kuwanufaisha watu zaidi na katika mambo mazuri mno kuwa mungu mtukufu ni furaha onayo katika moyo wa muislamu au ukamwondoshea jambo zito au kumpilipia dini lake au kumwondoshea njaa na mimi kutembea na ndugu yangu mwenye shida ni bora zaidi kwangu kuliko kukaa itikafu mwezi mzima katika msikiti wangu huu kwa mana ya msikiti wa madina na yeyote atakayeenda nanduguu ya mweni shida mpaka akamsaidia basi mungu mtukufu atamtia nguvu katika mguu wake siku ambayo miguu itakwenda kombo na mtume sw alikuwa na ari ya kuwafuatilia msahaba wake katika kuwasaidia watu mahitaji yao na kuyashughulikia masilahi yao na akawa akimuuliza alifanya jambo na aliyitikia wito wake na yule aliyepupia na kuufuata mwongozo wake akasema siku moja sllaualh wa salam ni nani miongoni mwenu leo ameamka akiwa amifunga akasema abubakr radillahu anhu mimi akasema mtume salllaualehi wasalam na ni nani miongoni mwenu alisindikiza geneza leo Bakra akasema mimi kisha mtumi akasema ni nane minguni mwenu alimlisha masikini leo Bakra akasema mimi mtumi w akasema na ni nane minguni mwenu alimtembelea mgonjwa leo Bakra akasema mimi mtumi i wa sallam, akasema hayakusanyike mambo haya yote kwa mtu yeyote isivyokuwa mtu huyo ataingia peponi na minguni mwa aina za majukumu ni majukumu ya kitaifa kwani hakika nchi ina haki zake kweto sisi sote na sisi tuna jukumu kubwa kwa nchi ili tuilinde na kufanya kazi ya kuinanyua na kuipeleka mbele Tumi, sallallahu sallam, na mtumi llh alhi wasalam aliwalea na kuwafunza masahaba wake r anhum kwamba kujitolea nafasi au nafsi na mali kwa ajili ya kulinda nchi na vitu vyake viheshimiwa na vitakatifu vyake ni jihadi katika njia ya mwenyezi mungu mtukufu na hakuna cheni kuleta maana ya hayo kuliko yeye mwenyezimungu <coughs> تقفوا عليه كويسة شواري وليوجيتوليا رهزا كواجيليا كويليندا دينياو أون تشي زاو كما تيك قولي بسم الله الرحمن الرحيم <أخ> إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن صدق الله العظيم كو معنى أنا سيما منزو مونغو متكوفو هكيكا منزو أمننوا كو نفس زاو نمالي زاو كو كو واو وتباتا بيبو ونبيجانا كتيكا نجيا يا منزو مونغو ونأونا ونأواوا هيني أهادي أليو jilazimisha kwa haki katika taurati na injili na qurani <coughs> na vile mionguni mwa majukumu ya kitaifa na kufanya kazi ya ujenzi wa taifa na kulianunua juu kwa kuyatanguliza masilahi makuu nchi juu ya masilahi ya binafsi yani masilahi ya mtu binafsi nakuunganisha juhudi pamoja na kupiga vita tofauti na kototengenesha muungano na wote kwa kitu kimoja kwa ajili ya kutekeleza kauli ya Mungu mtukufu Bismillahirrahmanirrahim rahman wa rahim watasimu behabli llahi jamia wala tafarraqu kwa maana nashikameni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja wala msifarikiane na anasema Mungu mtukufu بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا ان الله مع الصابرين كومانك سويري ولا مسيزو زانا ام كانجي نزيكا نا زي زينو نا صبريني هكيكا مونيزو مونغو يو باموجا نا نسيستنا تكيوا

يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية كوا معنى كسويلي سكو هيو امتهزوريشوا حيتا في تشيكا بلا كجالي وكوبا او دوغو وكيتو انا سيمو من تكوفوا بسم الله الرحمن الرحيم انها ان تكم مثقال حبة من خردل فتكم في صخرة او في السماوات او في الارض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير كما معنى كي كوابو كي تشاوزيتو تتشاوزيتو خردالي كي كاو انداني يا جبالي أو انداني يا أو انداني يا أرزي بس منيزو أتاكيليتا هكيكا منيزو نمجوزي ويليو في تشيكا مويني خباري زيوته نننسمك وليانغو هي msamaha mwenyezi mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu tunarudi tena kwa yetu ya pili tunazungumza juya umuhimu wa mwezi wa shabani, ili tujitayarisha nafsi zetu kwa mwezi wa ramadani zote njema mwenyezi mungu mtukufu mlezi wa vyote na rehema na amani ziwo ya wa mwisho katika mituma na wajumba wake bwana wetu wasallam na jamaa wa zake na masahaba wake wote na, wa na atakayemfuata kwa wema mpaka siku ya malipo ndugu zangu waislamu baada ya masaamachache au siku chache tutaukaribisha msimu wa khairi na baraka na udiifu ambao ni mwezi wa shaabani uliobarikiwa mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa ili yawekwa mbele ya mwenyezi mungu mtukufu kwa hiyi mtumi slllahualahi wasalam alikiwa akiuhusisha na ibada nyingi na utifu kwa mola wake na kujikurubisha kwake kwa ajili hiyo mtume mtumi slllahualhi wasallam alikiwa akiongeza ibada ya kufunga وقياس أمثالهم الصحابة رضوان الله عليهم، ولمؤن أباك بعضيا، وكمولز سوريا كوبا ومهمم كوبا ميزه هو شعبان. نكتوك وسامي بن زيد رضي الله عنه أن سامى نلسامى كمومبيا تومي صلى الله عليه وسلم، أيوم تومي ومنزومكم تكوفو، سجواهك كأونا ميمي وكفونجا ميزوواته. kama wanavyofunga katika mwezi huu wa shaaban akasema mtume llah alehi wa salam huni mwezi ambao watu huusahau usahau kwa wake kwake kwa baina ya mwezi wa rajabu na mwezi wa ramadani na huni mwezi ambao matendo ya waja kunanyuliwa na kupelekwa kwa mwenyezi mungu mtukufu mola wa viumbi vyote na mimi ninapenda matendo yangu yan aniuliwe na, na kupelekwa kwa mungu mtukufu huku nikiwa nimifunga na kutoka kwa b aisha rdillahu nhu mama waumini wa rdanllahu alyha anasema mtumi sala llahualehi wasallam alikuwa anafunga mpaka tukawa tunasema hafungue kinwa na alikuwa akifungua kinwa mpaka tukawa tunasema hafungi na sijawahi kumuona mtume sal llahu alehi akifunga na kukamilisha mwezi isipokuwa mfungo wa mwezi wa ramadhani na sijawahi kumuona akifunga kwa wingi kuliko afanyavyo katika mwezi wa shaaban jani anas, anafunga kwa saumu yake katika shaabani kwa siku nyingi kama ambavyo mungu mtukufu ameufanya mwezi huu wa shabani uwe na usiku uliobarikiwa ambapo yeye huwaangalia waja wake kwa jicho la huruma na upole na kuwasamehe kwa, kwa fadhila zake makosa yao pamoja na kuzisitiri aibu zao na usiku huu si mwingine bali ni ule wa nusu ya mwezi wa shaaban na kutoka kwa abu musa al ashari anhu nhu anasema kwamba mtumi aiwaalam amesema hakika mwenyezi mungu mtukufu huchomoza katika usiku wa nusu ya mwezi wa shaaban na wasamehi wake wote isipokuwa mshirika au ngomve wa kipindukia na katika mabokezi mengine mwenyezi mungu hawachumuzea waja wake usiku wa nusu ya mwezi wa shaaban na kisha akawasamehe waumini wote na anawapa muda makafiri na kuwaacha watu wa chuki na chuki zao mpaka wa ita sisi tunapaswa kuyatumia masiko haya yaliyobarikiwa kwa kukithirisha ibada ya utiifu wa mwenyezi mungu mtukufu na kujikurupisha kwake mola mitukufu kama utekelezaji kwa kauli ya mtumi sl llahu alehi wa sallam. hakika ana molo weno katika masiku haya mazuri ya kuwapa wajawake basi jisogezeni katika hayo huenda moja weno atakayepatwa na moja kati ya mazuri hayo هات او اوفو بعد ياك اللهم <سؤال> عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ايوا ملاويتو تنكو اومبا وتساعدي تويني ويني كوكومبوكا نا كوكوشكورو واجا يا ني الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته